mom is crying. Hello, hello, beautiful and handsome angels. Hope you're doing good. I'm also doing good. And of course, my good name is Avyianna B. And thank you so much for the turning subscribers. So let's come back to watch my videos. And for the new subscribers, kindly remember to subscribe, like, comment, and share so that you can hit to 100k subscribers. So guys, as you can see me here, ni Kugusi land and gukangu na avyo wako kwa nyuma nataka nyene nifent mbele yao niwe reaction yao itakuwa je juu ndaanguka nimevaa skirt fupi itabidi nijifunge ile leso ndio nikianguka kila kitu ikae sawa so mwenye ni shoot ni host manager najui kushoot vizuri but ashajaribu hapo unaniona vizuri si ndio amemea niona vizuri so twende pole pole nikifika hapo niamke nione reaction yao watu wawili. Avyianna, mom, no, Avyianna. Avyianna, Avyianna, mama. Kai, si ameanguka. Mavi suamuke. Mavi. Sukuru bwana huyu ameanguka. Hebu kuja muinue. Kuja tumwangalie amefanya nini. Sikuje. Sikuje tumwangalie amefanya nini. Sukuru. Ameanguka lakini mgonjwa. Sio kuje. Kuja. Kai, Avi mama. Mama is crying. Avi, si mama is crying. Agenda amuka. Ni mgonjwa. Amuka. Avi, si mama is crying. Avi, come to mama. Come. See, mama is crying. Sikuzi ukuje uamshe huyu. Hmm? Yeye anakuzi. Yeye ni mgonjwa. Huyu. Hmm, ameanguka. Hapana. Ameanguka. Anguka kwa nini? Ni mgonjwa. Alikuwa mgonjwa huyu. Hmm. Mwamuzi. Si anakataa, si kuja tumpeleke hospitali. Awe. Asiwezi kujua sasa. Hmm? Mgonjwa kwa? Ni mgonjwa. Hadi ameanguka tu hapa saa hii. Anajua na wakati mwingine alianguka au ni wakati wote. Ameanguka hadi uone aongee. Hadi sikia. Nikimwamsha hivi asimami. Bwana. Simami. Kwa nini? Suitane, tumpeleke osi. Ameanguka. Sikuje muite. Muite sikia msikiki. Bu muite. Muite. Anji. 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 Aitiki. Kwa nini sasa? Mi aliniambia alikuwa mgonjwa. Sasa sijui imeape nini. Alisema ni nani? Ah, ni mgonjwa. Umesema akiza kwa? Ebu muite usikie. Anji. Anji. Anjani. Aja. Ebu mtingishe. Mtingishe wana kama atamka. Awasu wamuka. Ajua na mwanai. Sasa kuna mtu hapa. Sasa sijui. Sio ndio ile riziki. Riziki yuko wapi? Hapo hapo ndani. Sasa kwa wanzo wali kuna wa mwanzo. Riziki. Kama vile au uwe. Wewe ni nani? Mbona mbona? Eh? Na mbona?
Mambia mtingisha aone kama atamka. Ebu mwanadada yangu hiyo sana hiyo. Eh? Hafi mpaka mwangu. Mwangu. Eh? Kwa ya nani? Ebu sikia kama anapumua. Anapumua? Anapumua? Acha. Kwa nini amekufa? Eh? Anakufa. I'm going to go to the house. First aid. First aid. Where on fire? Where? I need to wash the door. First aid, I don't know. You don't know? I don't know. So how are you going to handle all this? I don't handle things, I don't know. Other thing you don't know? But you are with her. You are with her. With who? Siaye. I'm not going to be able to do this. So kuje side nyingine mko uvute mkono ikienda hivi. Hapo upande wapi? Geuka hii side. Si hapo, ana. Geuka hivi simama kutoka hii side nyingine. Unjoka na kurumega yae. Alio ndio kurumu sasa ipo. Aga aga iko mzungwa la mtu. Kuta mbili sikio. Kai sokoro unajua unafanya pole pole. Mhm. Ndio kwa ya. Ma, ande aba sikuni na kumu ulisi. Sokoro nimekwambia ugeuke hapa. Hmm? Simama hapa. Unajua mimi niko mgonjwa. Geuka tu hivyo. Simama hapa, kwenye mtoto amesimama hapa. Afi toka mama yako shughulikiwe. Shika sasa hapa. Shika mkono sasa ugeuze hivi. Kwenda hapa. Angalie juu hapa hapa. Ashike hiyo mkono alikuwa amevuta ikuje iende hivi. Yangekuwa na hivi. Chukua hiyo mkono nini? Mvuta kikwenda hivi mali. Afi songa. Kam. Si hiyo, hiyo mkono mwingine. Hello. Si unaona mmegeuza vya haraka. Iko sasa. Eh? Sasa chukua nguo moja hapo mpepete. Baba. Chukua nguo hapo mpepete. Kila. Yo hafi. First aid. Unaona ameanza kupumua. Ameanza kupumua. Eh. Ndakadini tena. Wewe ni kitu mbaya.
Tunaona ameanza kuamka. Anza kupata nafuu. Sokoro mwambe. Pray for her. Hebu tufunge macho atuombe. Sokoro mwambe ni kama maombi Mungu anasikanga mtu anapona haraka. Santa Sana, my little me. Soon you go by. I said, the battle of my mother, the monkey, the tree my abo, who do as well in money and buy as a white of whom, who go and want to. Santa, I'm a poor and going to. But that is for worse or after the battle from formation. Amen. Sasa si umejua Mungu anasikiaga maombi yako. Kile alikuwa anauliza ama ilikuwa kazi yetu yenye mnafanyanga. Mimi nimeniponya. Nasema aki. Nono ukiombanga kila siku pia wewe sasa utaona. I don't know. Hebu muangalie. Mtoto wangu shinga. Kai. Muangalie shinga. Umefanya nini? Mwani. Hebu muangalie tumbo. Muangalie tumbo. Eh? Muangalie tumbo. Naumwa na tumbo. Tumbo yako inafanya nini? Baba. Chocho wango. Chocho. Nakuambia shinga. Shie. Tungu shinga. Hebu tumpeleke hospitali. Hebu endo uite Riziki tumpeleke hospitali. Ita mtu tumbebe. Ha, tumpeleke nini? Anu shie. Sasa si umuito sikie. Muito sikie kama atamuka. Anu shie. Wacha lari. Ha, muito sikie kama atamuka. Kwa serious. Eh? Anauma na tumbo sana. Bata anarumu tumbo ya gani? Ani shinga. Abu muhito sike kama ataitika. Ashi? Anuwa angi? Shi? Mtoto angu shi? Mchuku angu aniange? Tunasikia aitiki. Haitiki. Wacha lale pavishi. Fai kulala. Kwa serious, anafaa kupeleka hospitali. Kumpeleka hospitali. Anapeleka hospitali? Hebu ndo uite Riziki hapo bedroom. Aushi. Hebu tumbebe. Nani amebebe? Wewe na usiende uite Riziki. Mimi nitambeba shingaji. Hebu muite basi usikie kama ataitiki. Muite. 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 Amokeni. Amokeni. Angushi. Amokeni amshi. Ane. Shi. Amokeni amshinga. Ebu endo uite Riziki. Shosho. Aye. Endo uite Riziki hapo bedroom. Aye. Iwebo na mwita. Ita lishiki. Sasa kama mwiki. Ae, nishindi.
Riziki. Nashindwa. Riziki. Hebu kuja mama Avi ni mgonjwa. Riziki. Riziki. Mtu wangu. Injua. Si ana semana mona. Mwangalie tumbo.
Police, I want to chukua. No.
Mwaka angu lende katu wakumka. Mwaka lende kaki. Mwaka angu lende polishi ngochele. Polishi ya nekwe.